kitu tulifanya, tushangilie na kufurahia. Tunaombea wana harusi wana ndoa hawa ambao wanaenda kufunga ndoa waishi kwa uaminifu, wapendane, wasaidiane na wakue kiroho. Bariki familia yao, bariki jamii yao na bariki hawa wote ambao wako hapa. Waendelee kutembea katika njia yako na waendelee kukujua wewe na kukupenda wewe na kutumikia wewe. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. So that we are there. So what do you do then? Oh, yeah.
pamoja kwa tamaduni, kuwa pamoja kwa umoja.
katika maombi, katika nyimbo, katika maneno mazuri, wasia wenu, ili waweze kukaa mbele ya Mungu siku zote. We ask God to guide them, enlighten them, be with them today and forever in their life that they begin today in this church. Kwa tunaomba Mungu msamaha, Mungu awasamehe, pahali wamekosana, pahali wametukosea, pahali tumewakosea, kupanga ndoa ni vigumu, pahali ambapo tumejibu vibaya, pahali ambapo wasikuwe nini kome, vile kalibia vile vive, na saku wa mire nyangi, kawa mitenyare, kome hili lingi. Taeke ya maso kumori na sae, ama habela kakuruwa sae.
Ayo Vito, Jeffrey, Erika,
Haleluya kabisa. Joseph Paulo Kabia. Nande kumena na Edina. Kuna wana wata angasa. Kama tayina announcement, announcement. Wacha century regia. Abantu bechisimi. Wanchi na watu wa video coverage. Wanya na kubwata. Wanya na kubwata. Wanya na kubwata. Wanya na kubwata. You get a good boy. Get a good day. You don't want to meet a Joseph. This is your day. Which part of the plan we know? Bria Kamisa. Bria Kamisa. Come on, you're okay. You know what they're about and I love you. Petsy one. And then I don't know when you're young, you're okay. You're better young, you're better children. I can not tell when you're CDC. Bria Kamisa. Bravo, Chabria. Come on, you're okay. Bria Kamisa. Ande wesi utini na sencha. Tuko sabui gure lumi na nyangi. Lau merene. Wesi mati na ina muja. Joseph Pablo Sukabia. Mama merene Silvesta. Hei mito Joseph Pago Sukawiyana Silvesta Nakurungu Wilta Wago Chaviyana Edina Edina Banyara Kumerana Aba Ibuli Naomane Waku Masuguna Huya Waku Batevine Nyomwa Enete Nene Huya Wana Sugo Chasi Kanisa Asini Chee Nyangye Mabwo Bete Kerini Ato Eni Chuena Eni Ato Eni Chuena Nene Huya Kanisa Hei mito Joseph Wisele Wikange Ago seka wia, ago ogete, edi na nerebo mwena kumebina wa, nituko ili nero, edi wia kabisa. Aho wono, aho, baro chiko kuwa nani, baumera nire, wia kabisa, wia kabisa. Babo tacha wia, oma wakoye naki, wia kabisa, wia kabisa wimito. Joseph, natakutana na mwenzake Edina, wanasindikizwa na Silvesta, wakiwa na Wilta, wanaambiwa kwamba sisi tulishafunga ndoa, leo ni siku yenu, nanyi fungeni, ili muweze kuwa kitu kimoja. Furaha iliyoje, wanakutana, shangwe na vigelegele! Shangwe na vigelegele tena! Asante sana. Joseph, anampokea mwenzake Edina, ili waweze kutokea karibu kwa sababu ya ndoa ya leo. Yesare Onare na Gisare, ama na Joseph Mbaka, bago kami na Silvesta, Osiemo, ama na Wilta, Usiboli, bago cha Sanitari yonu. Tito uchomo kwa piki nisima, vika mbuna wako, minimuno, ya mwetu wangu, tine kine, asini choko nisimu, ama mito, ambe hata. Bago cha wia, Joseph wale wia, edina wale wia, very, very smart. Very unyakabisa. Unyakabisa. Oma wako manene. Itikuli ya lero. Oma mito. Bago chasa. Thank you.
Mwenye liwa kani ya iyo, mwome amu mwose selamia. Iki ano iyo, ayo na amu mwangeliwe. Nga mwoyole umwando uwo sese ni uwa. Ngana ya yasae. Mwotele netwensi aso kwa yesika eba nchiri. Bwana awe nanyi. Amen. Bwana awe nanyi. Amen. Somo katika Injili lililoandikwa na Mtakatifu Luka. Utukufu kwako, Bwana. Luka ni mlango wa 14 aya 25 hadi 35. Gharama ya kuwa mwanafunzi. Hapo makundi mengi yakawa yanamwandama pamoja na Yesu. Basi akageukia watu akawaambia, mtu yoyote akija kwangu asipochukia baba yake, mama yake, mke wake, watoto wake, ndugu na rafiki zake, na hata na nafsi yake mwenyewe hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Kwa maana ni nani miongoni mwenu ambaye akitaka kujenga nyumba hata keti kwanza akadirie gharama zake, ili ajue kama ana kiasi cha kutosha kwa kumalizia. La sivyo, baada ya kuweka msingi na ashindwe kumaliza, watu wakamcheka wakisema, mtu huyu alianza kujenga lakini hakumaliza. Hao ni mfalme gani ambaye akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine hata keti kwanza na kufikiri kama ataweza kwa askari wake 10,000 kumkabidhi yule aliye na askari 20,000? Kama anaona hataweza, atawatuma wajumbe kuwataka masharti ya amani, wakati mfalme huyo mwingine angali mbali. Vivyo hivyo, basi hakuna hata mmoja wenu atakaye kuwa mwanafunzi wangu kama asipoachilia kila kitu alicho nacho. Chumvi ni nzuri, lakini ikipoteza ladha yake itaokolewa na nini? Haifai kitu, wala udongo wala mbolea. Watu tupilia mbali. Mwenye masikio na asikie. Hiyo ndio Injili takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mlio hapa nyote wa Kristo ambao mmekuja katika sherehe ya siku hii leo, wakubwa kwa wadogo, tumsifu Yesu Kristo. Ekeliliatekio nekienyangi yao ile yao ilikuwa akolete kusoma cha kwa. So wale ambao wamekuja katika sherehe ya siku hii leo, achose naenda. Wala ambao wako na furaha ndio nilisalamia. Wala ambao mtafika kesho mtajibu vile mnataka. Bali mache nyangi ile kubwa ile kujaria. Hakuna mwani. Tumsifu Yesu Kristo. Ningependa kuwakaribisha nyote wakubwa kwa wadogo katika sherehe ya siku hiyo, kuwaombea ndugu zetu hawa wawili ili Mungu awaendelee kuwalinda na apatie mazuri. Ningependa kuwaalikeni nyote katika eneo hili ili pamoja tusherehekee hawa wawili kwa kuwaombea, kwa kuwapa mema, kwa kuwaongoza,
Na kuwashukuru kwa sababu siku leo wanaweka shauri ya kwa mathalo na Mungu na kuanza safari na Mungu. Kwa hivyo pamoja tunashukuru Mungu. Kubariki mwenzetu wale na wake. Asenangi ya baba mtoeno na Joseph, bana chile kwa Jacob na baba za Kristiano sana. Kwa vile wamekubali kuanza safari yao wakianzia kanisani, tunataka kuombea pamoja, tunataka kutembea nao, tuwashukuru, tuwaombee, tuwape mazuri, tuwatakie mazuri. Ipo wengi wamesafiri, wengi wameandaa sherehe ya sikilio, watu wengi wametoka habari kuona kwamba ndoa ya siku hii imekamilika. We are taking time, we are giving out ourselves to see to it that today is a great day to our brothers and sisters. And we respect the families that have brought their children to the house of God. So we want to thank God as a family of God. We say thank you to you, those who have made a decision to begin with their life in this church. Give to us a place of the Nasaim Yama. Yama Nasaim Abba Mithara San, Asu Wancha, Wancha, Osira, and Yankiet Kudyama. Kwa sasa na shukuru nyote. Tunastahili kuanza na Mwenyezi Mungu. Tunashukuru Mungu pamoja kwa sababu amewatoa mbali. Mwenyezi Mungu ametembea na hawa ndugu zetu. Amewapatia mazuri. Tuwa tunasema pahali tumefika ni kwa sababu ya Mungu. Pahali ambapo mmefikia Joseph na Edna kwa sababu ya Mungu. Kwa cha kwanza ni kumshukuru Mungu. Kila mmoja aliye hapa siku hii tunashukuru Mungu pamoja kwa yale mazuri ambayo ameyatendea. Katika maisha yenu Mungu ametenda mazuri, Mungu amewafanyia mazuri. Sasa wakwenda mbaya, tuachia simu mbaya hii, na leo tebabu yamo, tuchakene, na nako atutane, asiye safari yuko gima, asiye safari mungu kenda, asiye safari yenangi, tutane na sasa. Ikae kwa ticket aidi huyu na mimi. Ya bana mko na mko. Ko agaruke pia. Ndoa ifanywe saa 12 na nusu jioni. Inafanywa within the day, saa 1 ama saa 2 ya saa 12. Mwizi funga ndoa usiku, wanakuuliza kwa nini. Watu waone kwamba ukweli, huyu ndiye bibi yake, huyu ndiye mume wake. Biposta tutafika pale atasema, nimekuchagua wewe, uwe mke wangu wa ndoa. Peke yake, kuanzia leo siku zote, maisha hadi kifo tu, iwe kitendo. So it means, unaweka mkataba na yeye. Mungu weka an agreement before God. Na jama mpango chabali marore. Mwana wakore kazi ya kene. Ijue, ndio mulienda kwa John General. Haka wapatia kibali kwamba, nimekubalia mwesi wa 12, mfuge, no, in the government of Kenya. Muna kuja kanisa, tutawapatia katika kanisa letu. Kanisa Katoliki ndio utafunga ndo. Ungependa ufunge pale popote, sawa, lakini umefunga kanisa. Hili kanisa, umu mtona ya chango leo kuru. Because, nata, itatua kena angereti, anataja kukua, na alusika, tingu mwaja. Because, kwenye magia. It's true. Because, nata tunuka angereti, nama alu makamani. Ta, goza nao teimona, kwenye kia kulia, kiaenile, wana kukia agosu. Ah, klasi. Tumeuliza, ndoa ni nini? Tumesema, ndoa ni agano. Linaloweka, haina, siu vizuri, hawa. Karibu ya aba, karibu ya oyo, amenyewe. Mbili kumunarane nasema hivi. Kisha Mwenyezi Mungu akasema sio vizuri huyu mwanaume akae peke yake. Nitamfanyia msaidizi wake kupitia kwa neema. Ili wakae pamoja, washikiane pamoja, watembee pamoja, wafanye mazuri pamoja. Hivyo ndoa chanzo chake ni kwake Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye ambaye anatupatia, anatuambia kuandikiwa barua, huwa tunaenda kwa chief, kwa ofisi yake. Tunamwambia na kuomba uniandikie barua. Na barua ambayo haijatua muhuri sio barua. Eleta atadas no lapa star, it's not an official document. Lakini kia kena tuwa chini kwa nisa, kwa limo menye teke nyoro, utana kume tuwa mwori, limo menye teke illegal. Mwuchemo hile, liru, elita kiri mwori, elita liru.
Iko sabana ki na saa ago sese ni mora ubu mabwe no mabiki bani tubu muoni na menyamo kama kwa kuna kile cha vika kiobia takapo wamekuja kanisani kwenye Mungu alisema sio vizuri hawa wawili kwa kwa DC it is not the correct in the church mjue hivi kwa sababu hawasomi Biblia wakati wanafunga sijui yule amefunga kwa DC akalie na wanga kumfunganisha ndio unaona kanisa ndio nikipatiana ninapowapatia siku ndio nakapowapatia huyu watu tusite certificate pia nakapowapatia certificate yao itakuwa imeandikwa baada ya mambo wamefanyia ndoa yao sio tu kwamba baada ya mambo wamefanyia imeandikwa hivi marriage act the bible of Kenya kwa wawili kwa nini ili mmoja akianguka mradi inyekiana kama tena kama baba baba asini njia sikia kile inasema tobili ina babere kubwa kwa boyo oyo mukara we oyo ndina mogoroki na kwa kera no kwa na kokume kera pressure babu kutaraya rada asini walisaidiana aje Rebeka alikuwa na shida huyu ambaye ni Isaka amemsaidia. Wazee, saidia nini? Kwa hivyo katika hali zenu Joseph na Elina kazi yetu kusaidiana katika shida zenu. Mungu ni anasubu kima. Because we say marriage is not for boys and girls, marriage is for mature men and women, and marriage is to complete and complement one another in life. To complete and complement. You complete and you complement. Say hizi ukifunga ndoa ukioa utaambiwa kwa nini? Complete. You know your life will be completed by Edina na. Edina your life. Kapo nyona ande kwa ndo kala hapo tena na hapo ina kwa kwatelia. You must complete the journey now. Tuka na. To complete and complement. How? Wakati hapa to complement ni you support hali hawezi wewe unaweza. But to complete, complement and complete. Naona katika hali, kuna watu wengine ilai, na Mungu ni mwingine, anapatia, unaona, ya saa kuu mwaka, ya saa kuu mwaka kuu mwaka hivyo, mwaka hivyo ya kareno rosa, lakini umu mwaka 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 mwaka. Na kwenye saa kuu hako kwa hivyo rumu, umu wako maete kwa hivyo chivyo, lakini maete kwa hivyo, kwa mwaka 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 mwaka. Hali ya mesko kumayamuza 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 mwake ya nuko lele lakini mesite kutoka mungu unajua mungu anajua kwamba to complete and complement to complete you in life na mungu nyo mwaka ee nani pija na mata waka paro lakini tali wocha siti ya nama ya nyare kutoka kare jiri hata Bandwidth, mandawa,
guest. Na ba guest na ba kwani ba ile wanu walimu. Na nje kuna rumu tangi yote. Omwa kwa no neto sifu baka. Amenye nye kuno bwezi subu sile. Tengo yo con el reino de un poco alto.
wamesalimiana wale ambao wanafunga ndoa. Imefika kipindi ambacho mapoilile antemani uwonga mwagina wanubeka kwenyangi asanga warama ya nangabe mwingu anje mwagogosika asanga duko ansipi ayawa mwagwana kundi mwagwa anje nuka igule eto sebulayu mwakiri chingobi ujune yotarimotino wakona nangi wakoli reki ayo gato yu wakulio yu kwa rini kama tebipi ee Joseph nsena kuhiri na tewa nili omu waka wanaweka wenyangi asama urama ya namawe asomuwele asomuwe ya mungwele mingu anje na kuhosika asama tukuhosipi ayo mbima wani Joseph manchu wani kwa hiri Ena iguro mauna. Asa nchini mauna. Sama. Kwa ekari metimu. Kwa nalisi kupakuri. Kima hatu chadera ni kukuri hivyo. Kiriye kuba mchanuwe ino na sama iso ekrisia. Eki nyasaa wata nili. Mwanya vantu tawasa kugiata. Ya nyasaa iso ni misuri aye. Inwe kumbea. Sege tali atata. Nelio mwana. Nelio moyo mtakatifu. Amen. Thank you.
kedena ire rede nekemanyirgyo yobanja nokwege na kwana osore sigetanira tata nyeriyo mwana nyeriyo mutakatifu amen. Baraka zake hawa tumishi wako Joseph na Edna mame kula ndoa siku hii.
Mungu uliyeumba vitu vyote kwa enzi yako kuu bila kutumia kitu chochote kisha kupanga majira yote. Waumba mtu uliumba kwa mfano wako ukamfanya mwanamke hawe msaidizi wake. Asitengane naye waziri wa mwili tena ila mwili mmoja. Umetufundisha kuwa uliyoyapenda kuyaunganisha si halali kamwe kuyatenganisha. Mungu wetu uliyapenda kutia katika maagano ya ndoa ishara ya sakramenti ya umoja kati ya Kristo na kanisa lake. Umeweka wakfu kifungu kimoja cha mume na mke kwa fumbo kubwa hilo. Ee Mungu, uliagiza kwamba mwanamke ambatane na mume mmoja, ukawatalia tangu mwanzo ushirika ulio ambao wala kwa adhabu ya dhambi ya asili wala kwa hukumu ya gharika kuu au kufutilia mbali, uliwatazame kwa wema watumishi wako waliofunga ndoa sikilizo katika kanisa hili, wakae na umoja, wakae na amani. Baraka zako zikae juu yao, kupeleke juu yao neema Roho Mtakatifu kusudi kwa njia ya upendo uliowaminia ndani yao wadumu kwa uaminifu kwa maagano haya ya ndoa. Neema ya upendo na amani ikae ndani yao. Binti huyu Edina Gesare daima afuate wanawake watakatifu waliosafishwa katika maandiko matakatifu. Moyo wa mume wake Joseph Mbaka uwe katika yeye, amtamue kuwa mwenzi wa urithi wa uzima milele. Ampe heshima ipasavyo, ampende kama Kristo ulivyopenda kanisa lake. Na sasa Mungu wetu, tunakuomba watumishi wako ambao wamepiga magoti katika altarini mwako, wadumu imara katika imani na amani, wakae na nyumba pamoja, watambulikane katika tabia na upendo wao, injili watie nguvu, washuhudie vema Kristo mwanao, wawe na baraka ya kuendelea kuwa na watoto waliokombolewa katika fadhila, wote wawili wateliwe kuona watoto wao na baada ya kufikia uzee wao hapa duniani watamani kufika mbinguni, safari waliyoanza siku ile. Mungu wetu, tunaomba uweze kufika katika sherehe ya siku ya mwisho katika ufalme wako. Wabariki, uwalinde, uwasaidie na yote wanapopisha, wanapokulilia Mungu wetu, wanapokuomba ukubali maombi yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wadumu mbele yako siku zote maisha yao.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Apigie makofi. Gelegele. Asante sana kwa kuonyesha upendo, ishara kwamba hamtakuwa wachoyo tena. Ingine tutakula pale nje reception. Padri, wageniwa heshima kwa leo, mchao mwenzangu, walimu wa dini na wa Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Naitwa Sister Veronica, nakaa Litumbe, nampongeza kaka Joseph na dada Edina, hongereni sana. Mungu aongoze katika njia ambayo imeanza leo. Mbarikiwe. Kila wakati I'm proud of you. Edna. Congratulations, first of all. God bless you. You have started a new journey. So, strong in faith. The day you persevere. Smile is purpose is not easy. If you persevere only. So, it is my prayer. I am praying for you to stand back and to stand in faith and then you persevere. Kurukio mboli, mwakia mantale kwa wama naikuwa senge jagira yushi niyo mwana kale aga ya kawano, kwa wama kia mwani akurupaina gira bura kwa wama naikuwa senge jagira yushi niyo mwana wa yeye na musa mdiri waga ya kawano kuna familia kiu mboli mtira se edina abwete akikuwa chira gaiga mwono mwaka pensu ndarut kama na wakilisku wa kiu mboli wakilisku wa kiu mboli baro? Kuduruni opinyo, mukatu sukiu mboja senda. Kristo, sama ina kio mdiyako, mpatikisa kwe sende yega, pongese wa nyanyi, pongese, kwa hito sewa nyo kwa kisi nikuruwalia sara, wale yege nye. Hende kwa kamite yake, mwako yoko yeke kamiwe, kwa yake nguwa nyara yuko sere, yoko chako, kite yoko ya yege nye. Yamano, kita ini masalah sih yang masih masih sama menjadi sangat kepentingan. Bukan yang kamu, apa ini itu yang masih sih nanti. Mau kau ada apa? Mau sih kau yang ini itu. Bantu ini yang aku bawa dia. Baru aku ani fati cerita gitu. Kau mau ikut? Bantu ini pak. Oke, ani fati. Baru mereka itu kur dua cerita panis serta tumpah kawan gak satis. Bawa dia nafada, oance, bawa bom acer, buat kuliah di panis. So ya itu, ikut kuliah. Fado, fado io che drake, salvese, enerina, e venga un pugno bene. A gift ye choir, a gift ye jumuiya, a gift ye abairi, abasani bali bachikire, na bali bacha, na mokwa. Thank you.
Tionde pago kuana nere saya karora tongawa omokonyi omokonyo adamu adamu akagoka gentekia adamu akagoka nolire gentekia gentekia na saya tongire korwa solo baru baru adamu enyangi omwe enyangi
Joseph Mbaka ninde munomo okase ritukolia rero twabata niwe nyangi nomo ngone enna nimondete ituke twaliganyerete sana lakini era lekeranire bono nechira twalire ndagendere ko bahamo asama tukonsi Mbaka huko kuwaito asante sana sogocha. My name is Edna Joseph. I'm so happy for this day. The wedding we've been waiting for a long, long, long time. Preparations and everything has been going so well. For our wedding we did. Thank you all for coming and thank you for the love I have for my husband. Thank you. Nakibona mwakira bakura mbeng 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 jero biro nakibona mwakira bangina mbeng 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 jero biro jero biro ya niwaya mutanyangi ochire bichura byambora bichura byambora bakura mbeng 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 jero biro jero biro ya Nakibona mwakira, nakibona mwakira, bamura mbengi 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 chukuchero biro, chero biro ya, eniwaya mutanyangi ochire, nero nero, bamura diga nkwane, nero nero, bangina diga nkwane, oyo chose, chose bumbaka, nera adamu, adamu togo kwana, onyolire, osubati omuya, onyolire, etekia, Nora Maria, unagogoka. Nora Maria, unagoseka. Onyolire, tegentekia. Pavedina, agosumaya buya. Pavedina, wanomuya. Are beautiful, wakeira banerangi. Banabaya, bare maridadi. Banabaya, bare maridadi. Baba ngae, kina bana. I don't know.
Ya kabisa.
wametuletea Irina tumuone leo. Joseph kaleta Irina. Sasa inabidi tutumwambie pongezi. Na ni changamoto kwa wageni wetu ambao bado tujafunga ndoa. Hapo sasa. County 045 wakiongoza the matching squad. Amefanya chochote tena namshika na mchumba. Anamshika na anamchumba. Amefanya chochote. Hakuna kitu kutafanyia Jose. Haogopi. Hehehehe
Mono tulende twensi asenge njubu ya bwao witransi ya moro kumo tulio ito sitra tata kumo mtati kumo chi kumo chi mahati mungu ili ya Thank you.
Kwenye kwenye mama ishi njoto tu.